يا رب يا رب. لو كانت ضيفا عندنا لأكرمناه، وأنت وهي اليوم ضيفك وأنت أكرم الأكرمين فأكرمها. يكهكم جنوها تغريد زبيه هما لغوني رجمتك فرنسا مرسي بوردي ميج أينما على جورجي لي رجم رنغرمتك زمزد زواهي قرآن لوها وجيلي مجيني واها هنا وين لويني وتكو زي زوم بيزا متكو زم جنوا إكاها كم جنوا هاتوري جم تكوزا لوها جاهو صوني مو ميني وتكوزا وين لويني وتكوزا متكو زم رما. اللهم اكرمها في قبرها، اللهم اكرمها في قبرها، اللهم اكرمها في قبرها، اللهم اكرمها في قبرها. اكرمها يا رب، اكرمها يا رب، ارحمها يا رب، اعفو عنها يا رب، اغفر لها جميع ذنوبها وكفر عنها سيئاتها واجعلها من اهل جنة الفردوس. اللهم اغفر لها ولجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لها، اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. تكفوا وإسلاموا بعد يوحمدية من يزمه سبحانه وتعالى نوتساها زي رحمة زم يزمه إكاو demuni rahma yaziveshe ye ekayiri wake ziumbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngardumjia abasa ugharimwa ye episode numero 59 au kajarika yo gharimwa 58 abasa ngarinjo gharimwa episode numero 59 rujowo na zinji beishwanga sina video mbili au video rujoka humtinianizo ubuhariyavo ugharimwa idarasa amjuri samihi ngabo video mbili za difference Bisho izo video zilo muhimu ikao garju ziona ya mrongo zilo muhimu très important ugharimwa uhayati wa hatu surtout wao wazadze surtout wao wanawashe garju kishilia e video ya ho wazadze wao garju kishilia ye video ya ho wanasho hatu wao o wazadze wao engwa tokamba ndrini engwa jokurinika dossier ndazibi ugharimwa e video ya ho wazadze wao watukufu wa Islamu baada ya risala hamidi ya Mungu ritsa haza rahma za Mwenyezi Mungu zendelee mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ngarjumji ya wasa ngasogari mwa wala sahaba wambo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda
ilirembeleye ritijorenga wakati mwinji haina mureka ukasaha tie century yahahe gujotia ye GM yahahe ikasa tie GM yahahe yabo hasaha tia ye century yahahe haina yasaya tie century gujorejuliza eyatsua hi partage video ya leo ya ipartage haku tena ya ipartage Mwenyezi Mungu arinike zeheri na zebaraka na maisha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono. Mwenyezi Mungu arinike bahati njema yarinike zeheri. Mwenyezi Mungu yarejailie rikae wandu wa mbevoni. Mwenyezi Mungu arejailie rikae wandu wa mbevoni sonti pia. Amina. Mwenyezi Mungu arisamike madhambi ya hatu basi wanadamu. Mwenyezi Mungu yaritukuze. Mwenyezi Mungu yatukuze malaria ya hatu, yatukuze zifamiza za hatu. Mwenyezi Mungu arinike zeheri. Mwenyezi Mungu arinike za baraka. Mwenyezi Mungu arinike maisha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono. Mwenyezi Mungu arinike bahati njema. Mwenyezi Mungu yarinike ezaheri ya jeli haina ulio na haja. Mwenyezi Mungu amnike hajahe iwanzo wana iwanzo hazi iwanzo mrume iwanzo maisha iwanzo unono ondo pia. Mwenyezi Mungu yawanike zeheri. Mwenyezi Mungu yawanike za baraka. Mwenyezi Mungu yawanike maisha mema. Mwenyezi Mungu yawanike bahati njema. Mwenyezi Mungu yawanike bahati njema ni zaheri ni za baraka. Mwenyezi Mungu arjeli yerikaye ugharimwa uwandika ungwa jonjia ugharimwa ejannatul firdausi al'ala watukufu ngariwo nao wakati huno ngamjuri samihi. Rinjio gharimwa e Boeing numero 59. Hawkanga su gharimwa ze khabari za Ali ibn Abi Talib. Ngarjodo juwa tsena e za jiri Komori ne za jiri Faransa lo gharimwa dunia pia ngarjodo ziwona bua tukufu. Tsena ngarjodo ziwona. Nyezi mguyari nikeza khairi. Nyezi mguyari nikeza baraka. Nyezi mguyari nike unono. Nyezi mguyari nike maisha mema. Na mwangalie bua tukufu rahane janja ze khabari za Ali. Ni muzisa ni mna suala mtiti. Na suala mtiti. Ambese mwono ze televizyo ze ntuhuzinu Marekani. Umna suala mtiti ni muzisa ni wananyaswa tukufu. Rahane janjo harume darasa. Raha aliye jajuse buengi. Na suala mtiti ni muzisa. Na suala mtiti. Haina mriyawo yawo na ze video Marekani. Ilie buengi sanka mtunefui jujua. Haina mre wanaze video Mareka. Ya wanawe prezida wa Biden ya kauhansi wa o prezida. Ya wanawe kujota jebo futi wana. Mwiseni suala muhimu. Ini ya wanawe Biden ya kauhansi wa ya renge plasi ya Trump. Wofu, yodarasa tena? Oui, yodarasa. Yodarasa. Muhimu. Yodarasa. Prez importa mwishi. Suala ngeni juu sebo yengi. Je, ini ya wana. Emono kaya Biden. Wala president Marekani John Biden. Emono abatsambesha ingereza John Biden. Emono kana. Rahaye jenda. Yanomewa. Yenda yanaba. Hedi ni wogo wa aminio. Yenda yakaza womgono. Uharimwe biblu. Yeye ya aminio. Rahaye jenda yanabisiwa nemhu. Waheze la glizi. Emono kana. Hatende hanji uharimwe la glizi. Henda fanya za ibada ni ze swala za hauwo wo za kinaswara za kikatoliki yeye ya aminio. Hatende hazifanya ranzi. Ya tsaheye mungu yeye ya aminio rangu. Ya msaidi yeye ya gide Marekani. E mwono waka mjewona. Nani muzisone kamono mwotu kufule suali. E mwono waka mjewona. Prezida wa heze ntsinku itazini. Ntsinku pisazi. Ngondo ya hansu wa prezida. Ngubaliwe ma ministri. Nema waziri. Habalia hata parlema kamili. Nemhuwa hema depite. Habalate mwana mshewola mhuwa heye. Yema depite. Habalia towa he kongresi. Pea. Awabala watendewa njia harimwela glezi. Wafangeze ibadaza hao. Watahemu mkuwa aminio. Rant. Ngeya jaya labi. Emono buwa tukufu. Emono ukana sisi wa Islamu. Riloha rimwe hakira amini Mwenyezi Mungu. Emono ukana. Ema prezido wa haturiko wa hansi. Wawowo kwa njomsirini wa swalira kamili wa jawenda wa laba. Shawo ure matwara abu na bali ajao. Na konseri. Na bali. Na ukufuru. Nsinja shwanga. Heni ya hundaze vote. Basi ya ukaza balobu ajao. Wanruru hapia wendobu ajao. Wende wakufuru Mwenyezi Mungu. Waasi Mwenyezi Mungu. Ye prezidani kwa uprezida habali. Na uzina.
na mvinyo na uchafu na twabiyambi yensinja shonga yensiroro yensihamach irende ha twabiyambi na uchafu haukana ngetungwandisa ha uchafu emavamana hatungwa tsungono mewo ketsina prezida waba ketsina yatende ketsina ava ketsina dema prezida wahatu rakomori dekeli zensiza kiara bukuja parona mru mfaume au prezida yavotiwa wambilo habalema waziri lema ministri hanjako msirini wende wakauswali watsahe mguya wasaidie rangu ngewa jeale yamini uparozi wana bwatukufu subhanallah alazim msuiba kafa msuiba linu kafa unu msuiba hati makafiri warishindi ye imani ya uwo wa aminiu warishindi imagine mru presidenta wansinku walona miliari za mapesa walona ye ekonomi nejewu shahaba lema waziri watende wanjo la glizi waombeye mguo wa aminio rango ngewa je ya lave kwa mgu ya wasaidie besho mgu harima ukufari besho mgu harima shiriki shahawo nesa yeyeye imane ya hato harima dine ya heyeye yesi isi wa isila subhanallah ilahi mriye votiwa ya weko moripia gebaloma garuso wa jau alimuti sodi kwela unrapu na mnijibwa wa mwazeje Narabeze kwenye. Namnabeze kwenye. Komori mri ye voti wa hantua prezita. Eka hambila ze voti zito ulabu marili. Hambila fula na honro. Ezu kudunga wendri. Narambe verite. Naritambe nrabu narambe verite. Eka hambila ukana fula na honro. E maharimi ze voti fula. Ezu kudunga wendri. Wanrandi so njila na voplas nze independence. Wanrandi so njila na vana ajao. Ye ma DJ wasa waparo. Ye ma hodari ya uheza waparo. O wazinaji wa parwa. Mvinyo yotoka halalu siku utola inu kwa wanruwa rila halalu. Subhanallah. Mvinyo yotambazi wanruwa no. Mvinyo nronronro. Bange lo uvurwa. Mvinyo inolwa. Bange zina. Masiku yawo zina. Zo uweni mruwa zo. Wa fetewe victoire. Homijini. Domijini tena. Nemiji ya hao wanruwa hundra. Nemabavu. No wahimilia. Yenze kote. Wala fulani wafeteo. Wanashe wanjari mazina. Wala wafeteo wahunrevote. Wala wanomvinyo wafurubange. Wareneje. Iba nomru wanzo ya saidi wani mnyezi mungu. Yaja saidi ya mamasikini na mafukara. Yaja saidi ya ntilo harimu atabu. Alafumru nguandiso harimu ukufru na uaswi. Alafamu ngarilinda waka mgungu joka ujarisaidie. Yarisaidie ndazibibu watukufu. Vanomu ando yohone saizi jao. Watukufu erdarasa Boeing numero 50 tunemfunga iju hao. Ali ibnu Abi Talibi hasangu juswe Boeing. Shangu joni samihi aliyu. Haukaye Boeing inga mono piloti tsoi uloho usoni. Yanzo ya karibisi aliyu ibnu Abi Talibi. Na yungu mkaribisi nguru jilizo nrongo tazino. Endazibi ali yanzo ya rejulize. Ndo ukana samahanibu ali ranzira hane jaje za hobango jwe jusebo inga basa nisami huunibe mna yuniminuiti na mna segundi bu ali ye ibnu Abi Talibi haukane wa samdi o wanruo kwa kawe nji harimwe darasa haukane wandeze samdi wanruo zo ya ukawoka harimaze konserne zebali na uchafu na ufisidifu shalhamdulillah mguaje ilanga si wenji na waze samdi wa kwanza wake wenji haukawo ghafili hariba langu alola vina idrini na mbeze mpartaje video haraka hakulewo rishindo wa hezebali na uchafu deshwa kaziti mahala kwenisha udomana kweni hao lewo ghafili hawa bulia ze youtube neze ngoma neze hariba langu alovewo hariba na kwa kubama ulu dimanshi lewo kwa tutsa hadarasi lewo nga mwanruenji wako kwa dungu darasi besho wakatuwe shangudu wada honi wabuli ya ngoma na fijo na mbiwi watoka wadu dudu mbiwi wabula mbiwi ya ringwa jeo jena tiji ngoma na toramu na kamtawa mbri ya hafanya njema lewo ya lona mo ya joka ujuhama ulu hoda honi ulewo ulo namba wakati kufanya njema yeze ntupi ya gawo ekipe lewa ulona mba wakati ndi abidi uka nitsewishi leza mguna mtumi. Ngori ndi uti haru mamsakariho. Na mnyezi mgamba ndi ni faidha farakta fansobe. Faidha farakta fansobe. Ha? Eka usa utimizeza dunia neza haho. Yeji lazimi shufanyeza mguta lestelfaru. Mkana baraka. Yungu ni ndi ndite. Aba haulone mba shansi mba wakati abidi ufanyanjena mbungu ndo haruma. Izo amjuni samibu watukufu.
iliandia juse boingi gujoni samihibo na vumbu wa ino ya wala mfaume wala presida wala Marekani Biden izo yafanya uka na mwangali mfano ta ula wala temru isilamu angalasi wa isilamu izo lukufanya lukundu wafanya bali na wansu na ukufuru na mwangali namna hata sisi riloha rimwe hakiri iranti na mwangali watu kufu anto mna example mtiti iliandia joni kwe plasi ya juse boingi ali risami hurini kwa nadakika edai wakati mtume ya lola Aisha do wakati mtume ya lola mzazatu Aisha ihafanya mtume salama anjia kwa shambroni mzazatu Aisha hakana mdumu vera ya ziwa ilarambwao le kana mziwa mdumu wa vera wa ziwa kaziwa nalojeu lona baraka ili endola yandisa swaf ikendra hafu hamadziwa ile endola yandise haura hafu hamadziwa ikendra hafu hamadziwa ziwa ba ikendra hafu hamadziwa vahi mzadatu waisha hazingara mdumu vera yadziwa mtumebo yanjia kushambroni mzadatu waisha hanika mtume umdumu wa vera ula. Hanika mtume umdumu wa vera. Mtume salala sala. Rahaye jamusheya umdumu wa vera ula wadziwa. Mtumare ngomhono hae. Ngomhono hae. Menduwa. Haukazari mwe mukaddima turas. Yani damanjaru mwe uso banjamu. Hakazaba njamu. Banabwe mukaddima turas damanjamu. Hamkazaba njamu. Bofu ya katikaza kwe tuwajuu kwa wati problemi. Kwa ukazaba wani kwa wati problemi. Shau muhimu mtume hakazaba njamu. Hawe njema mkazaba. Haringu muhono. Haukaza mzazi Aisha banjamu. Mwotu mdumusha hae. Mtume haba ukana. Allahumma inni asaluka khairaha. Wa khaira majudilat lah. Au, harimuhadithi mraji, wa khaira makhulikat lah. Wa a'udhubika min sharriha. Wa sharri ma jubilat la hadithi rajaba wa sharri ma khuliqat la mtuma wedwe yeduangeleza uka emnyezi mungu mtukufu ngamhuomba nisihuomba unibe yekheri yake mrumshe woi na haina kheri wa mwanzishi yayo unibe yo namshie mtuma wedu wa a'udhubika min sharriha ngamhuomba tsena bomuni hifadhile shari shahim rumshewoi wa sharri ma jubilat la ma hina shari wa mumbi ya shosh jeshi mhunre ni hifadhinisho zabariti mtume nguwa mungu ya mneke kheri ya himrumshe ni hina kheri mungu ya mumbi ya haukamkini shiha manamenge harima problem na tabu imrumsha hao homi hono nilahe ndo hulwe marziki ya hao nawe kuji yokiri nguha mumbi ukana ye mariziki ya hako nga uho mihono ni mwema na mshiwole mrumshe ya ujwa haumu mrumme haumu mjeshe ishiya mkana baraka ishiyano mbanda sarumu epizod nime rosenka mtumefu ya ali ngu harumu epizod noto mbafibu nge harumu epizod ali ngu harumu ayo usukanisha harumu ambari nike wana habari ngudora ngala ranzi ya duanga levoli atajua mbilo ijusi mwanamshi ye ujua haumu mrumme. Hamumu jefundi. Ye ujua haumu rali. Warathi. Ye ujua haumu mrumme rathi. Hamumu rathi jebufundi. Yokiru. Jinamna wakumza zaako ye ujua haumu rathi. Mrumshe ujua haumu rathi. Ye ujua haumu rathi. Shiyanga muhabiyadu. Shiyanga ni baraka. Ngenti mizi khabari mtume ya toko fanya basa. Ye ujua haumu rathi. Yani. Ngabo yekheri kawo mtume sallam hambiya sahaba ya kamaskini utinambahiru mtume haba enda lole wala sahabardi hajamba tujuruze problemu zenje zansin hata bahiru mtume haba enda lole wa satel nga mina problema mina mru mshenti shinda nafanya enda lole te mtume enda lole wa satel enda lole wa bili haridi wala mru hajamba zetabuzi la we mariziki mkwa nebuli zabarili mwa tukufu haukamkini shihimu na mshewola. Mguha mnikei mariziki ya hako na wekuji. Alafu kutujo ya hundra mpaka humdola.
kwimarizikia ku mbwaya nzi ho mihono ni mbona ye example mrulo komore ngabo hazilo Dubai ngabo hazilo Marekani ngabo hazilo Faransa kana ujwaya tlo hazini hula.